Katika video nitakuonyesha ni kwa jinsi gani tunaweza tukadesign social media post kama inavyoweza kuonekana hapo. Lakini pia unaweza kujiuliza kwa nini ninatoa social media posters nyingi zaidi. Ni kwamba kwa wale graphic designer tunapenda kuwa na idea au content nyingi kuhusiana na graphic design. Unaweza kaangalia kazi kama hii ukaangalia na mtu mwingine ukacompare au ukahusianisha, na wewe kama ni graphic designer ukapata kitu fulani ambacho kuja ukatoa ikaonekana kuwa ni kazi nzuri. Kwa hiyo usichoke kujifunza, lakini pia kuangalia tutorials kama hizi kuweza kupata idea tofauti na kuweza kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa kitu cha kwanza hapa nitahitajika kuandaa workspace. Kwa nitakuja hapa file, nitasema new. Then nitakuja kuchagua vipimo vyangu. Nitatumia width 4, height 4, lakini pia resolution 300 kwa sababu ni square poster. Alafu nitasema create kama hivyo. Itatokea kama hivi. Kinachofuatia hapo nitakuja kuweka background. Kwa nitasema file, place linked. Nitakuja kuchagua background yangu kama hiyo. Nitaiweka hapo, then nitaiscale kusudi kuweza kujaa hapa kama hivi. Hapo. Hii ni background ambayo nimeamua kutumia. Alafu hapo nitakuja kuanza kuweka vitu sasa vya kuweza kuonesha kwamba ni kitu gani ambacho nakitengeneza hapa au nakidesign. Nitakuja hapa nitaandaa vitu kama hivi hapa. Kama hivi. Nikisha kichora hiki moja, then nitaduplicate hizi au nitatafuta copy ya hiki kitu. Nita control alt kwenye keyboard. Hiyo ni shortcut. Nitafanya hivi. Alafu na nyingine nitachukua nitaiweka hapa. Baada ya hapo nitakuja kuzishikanisha hizi. Zile kitu kimoja niweze kuzimove hivi, alafu nitapunguza size kidogo kama hivi. Kama hivyo. Naona hapo inatosha. Alafu kila kimoja nitakuja kukibadilishia rangi hapa, lakini naona kama ziko juu sana. Nikashusha hapa. Kama hivi. Hapo safi. Then nitakuja kuanza kuweka rangi moja baada nyingine kwenye hivi box hapo. Nitakuja hapo nitasema fill. Hapa kwenye fill nitakuja kuchagua rangi. Hizi rangi nimeshazi set tayari. Kwa hapa ya kwanza nitatumia rangi hii. Hii ya pili nitakuja kutumia rangi kama hii. Na hii ya tatu nitakuja kutumia rangi fulani hapa. Rangi kama hiyo. Kwa unaweza kuona swala color theory ni muhimu sana kwa graphic designer. Uangalie color ambazo au rangi ambazo hazitakuwa zinaumiza macho, lakini pia zingatia sana swala la typography na vitu kama hivyo. Kitu kingine hapa nitakuja kuanza kuandika maneno yangu sasa. Nitakuja kuweka kwanza design hapa. Nitaandika namba kama hivi, lakini hii namba itakuwa ni ya rangi nyeusi kama hivyo. Then nitaiscale iwe kubwa kidogo mpaka hapo labda. Kama hivi. Baada ya hapo nita control alt kuweza kuiduplicate. Nita double click, alafu itakuwa ni 0 kama hivi, nitaiweka hapo. Alafu hii 0 nitakuja kuipandisha hapa juu ya hii namba 3. Kuna kitu hapa nataka nikidesign. Kwa mfano hivyo. Ukishamaliza hapa hii 0 uta right click hapa kwenye layers, afu utakuja unasema rasterize type. Uta click hapo. Ukisha rasterize utakuja kwenye namba 3, uta click hapo, utakuja hapo neno limeandikwa select. Then ukija hapo kwenye select unakuja hii sehemu imeandikwa focus area. Ita pop up panel kama hii. Imekuja hivi, usiogope. Hapa tumefocus namba 3, ndio maana imeonekana namba 3 peke yake. Kwa hiyo utasema okay, vitu vingine vyote viache kama vilivyo, wasema tu okay kama hivyo. Ukishapiga okay, unaweza kuona kama imeshaweka
selection hapo. Nataka nikate hii namba hii sifuri hapo. Utaona kitakachofanyika. Nitakuja na select, nitasema modify, alafu nitakuja hapa kwenye expand. Hapa kwenye expand unaweza ka set size unayotaka. Naweza nikaweka namba 5, namba 6, namba 7, vyovyote vile. Mimi nitaweka hiyo namba 6 hapo, nitasema okay. Kwa unaweza kuona kwamba selection inaongezeka kama hivi. Kuweza kukata, kisha umeclick kwenye ile ya sifuri, ita select namba 3 kama hivi. Ukiklik sifuri ita select namba 3. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye edit, utasema cut au control X kwenye keyboard. Kisha cut, unaweza kuona kitu ambacho kimetokea. Kwa tumeikata hii namba sifuri, hii namba 0 hii tumeikata kama hivi, na kuweza kuonekana hapo. Ni kwa namna tu kuweza kudesign kama hivyo. Baada ya hapo nitakuja tena hii sifuri, nitakuja kukata kama hivi hapa. Pap, nimechukua hii tool hapa, hii rectangle mark tool. Kwa utazungushia hapo, then utakata kama hivi, utadelete kama hivyo. Baada ya hapo utakuja kuandika maneno yangu hapa, labda days kama hivyo. Alafu hii nitaishusha hapa kidogo, nitaicopy tena, nitaweka hapa chini. Na hii tena nitacopy hapo, nitaandika kama hivi. Baada ya kumaliza hapo, unaweza ukaziarrange vizuri, labda ukazishikanisha kama hivi, alafu ukazipunguza kama hapo. Kwa unaweza kuona kwamba kuna kitu fulani ambacho tumekipata kama hivi. Na baada ya hapo nitakuja kuweka vitu vingine hapa. Kwa mfano nitaweka kitu kama hiki hapa, nitachora tu hivi, alafu nitazoom, nitafanya hivi, then hii nitaifanya iwe ndogo kidogo kama hivi. Kisha nitakuja hapa kwenye fill kuweza kuweka gradient. Nitakuja kwenye alama hapa, nita click hivi, alafu hapa nita double click kama hivi, nitafunga panel kama hii. Nitakuja kuselect rangi hapa, labda rangi kama hiyo, na huku tena nitakuja kuchagua rangi nyingine kama hivi, alafu nitasema okay, ni rangi ambayo nimependa kutumia hiyo. Kisha hapo na penye utaandika neno kama hili, labda tuseme niandike hivi. Nita scale dogo kidogo kama hivyo, nitaliposition vizuri hapo. Baada ya hapo neno nitalibadilishia rangi, nitaweka rangi fulani kama hii. Rangi kama hiyo hapo. Baada ya hapo nitakuja na kuchora mistari hapa, nitaongezea. Kusudi mstari uchore unyooke, unashika shift kwenye keyboard alafu unachora kama hivi. Alafu hapa fill nitakuja kutoa, na hapa kwenye stroke nitaweka stroke rangi nyeupe. Alafu stroke nitaweka hiyo size fulani hapa kama hivyo, naweza kuona hapo. Alafu then nitakuja kuicopy hiyo line hapo, nitaipandisha juu kama hivyo, kama hivi, na hii nitaisogeza hapa kidogo. Baada ya kuridhika kwamba zimekaa vizuri, nitakuja kuzigroup zote hizi, alafu nitazishusha mpaka maeneo kama haya, kama hivi. Alafu hapa ndani nitakuja kuandika neno hili kama hivi, nitaweka hapo.
lakini rangi itakuwa ni nyeusi, lakini pia mwandiko hapa inabidi ni ubadilishe. Taweka mwandiko kama huu hapo. Nitaiscale kidogo hivi, nitaiposition hapo kama hivi. Kama hivyo. Kwa unaweza kuona kwamba kuna kitu kimeanza kuonekana hapo. Baada ya hapo nitakuja kuweza kuweka picha za wahusika hapa ndani. Kwa kama kuna picha zako umeshaziandaa, unaweza kaziweka hapo. Mimi picha zangu nishaziandaa tayari. Nitakuja hapo, nitakuja nichukue moja moja, nitaweka picha kama hiyo. Picha kama hiyo. Na ukitaka ifiti kwenye hicho kibox, basi hakikisha ipo juu ya hiyo rectangle hii. Kwa utaitafuta hiyo rectangle ilipo huko kwenye layers. Hiyo picha yako utaishusha chini kama hivyo. Tafuta hiyo layer ilipo. Bila shaka hiyo layer iko hapo. Kwa unaweza nikiklik hivi ni hiyo layer, nikiklik hapa hiyo ni hiyo picha. Kisha kwenye hiyo picha uta right click, utasema create clipping mask. Iko hapa create clipping mask, utabonyeza hivi. Unaweza kuona kwamba hii picha tayari imeingia ndani. Kwa unaweza ka scale unavyotaka tena kawa kubwa kidogo, labda kama hivyo. Kwa unaweza kuona, nitakuja tena nita press linked hapo, nitachagua foto ya pili kama hiyo. Yenyewe ni vile vile kama hivyo. Yenyewe nitakuja kuishusha hapa chini. Unaweza kuona hapa na penye uta right click, utasema create clipping mask kama hivyo. Yenyewe itaingia ndani kama hivyo. Kisha utamalizia hicho kibox cha tatu hapo. Nita place kama hivi. Kisha nitakuja kuiweka hapo. Yenyewe nitaishusha mpaka chini kabisa. Yenyewe uta right click, utasema place linked. Kwa unaweza kuona kwamba kuna kitu kimeanza kupatikana kama hivyo. Baada ya hapo sasa unaweza kuanza kuweka maneno mengine. Mfano labda nikiweka social media hapa, nikasema hivyo. Labda nikaweka logo za social media kama hizi. Nitaziscale kidogo ziwe ndogo. Kisha nitazileta hapo kama hivi. Unaweza kazi download online, zinapatikana. Andika tu social media icons hapo utazipata. Alafu nita control hiyo kwenye keyboard kuweza kuzibadilishia rangi. Nitapeleka zitakuwa white kama hivi. Baada ya hapo tena nitaweka labda location. Let's say location kama hivi. Nitaiscale kabisa iwe ndogo kama hivyo. Yenyewe hiyo uta control hiyo kuweza kuibadilishia rangi iwe nyeupe kama hivi. Nitaweka hapo. Alafu hapa nitaandika maneno labda maneno kama haya kama hivi. Na haya maneno mimi yatakuwa meupe. Jua namna nzuri ya kuweza kucheza na typography. Itakusaidia sana kwa graphic design. Kama hivi. Unaweza kuanza kwanza kazi imeanza kukamilika. Lakini pia hapa nitaandika neno labda tuseme you are all welcome kama hivi. Then nitakuja kubadilisha font hapa, nitaweka font hii
kama unaweza kuiona hiyo hapo, lakini font itakuwa ya rangi nyeusi kama hivi hapo. Click kama hivyo. Kwa unaweza kuona kwamba kuna kitu ambacho tumekipata kama hiki. Kwa hapa pia unaweza kuanza kuandika majina ya hawa pastors. Nitakachokifanya hapa mimi nitakopi kwenye kazi yangu hii ya mwanzo hapa. Nitasema copy tu, nitakuja kupaste hapa kwa sababu tayari nimekusha kuyaandika pia. Nitakuja position kama hivi. Kwa baada ya kuweza kumaliza kufanya kitu kama hicho, unaweza kuona hapo ilivyoonekana. Lakini pia hapa naweza nikaleta pia maneno mengine hapa, labda maandiko matakatifu nikaja kuyaweka hapa. Kwa unaweza kuweka vitu kama hivyo, lakini pia hapa ukaweka tarehe, kwa mfano labda nikaandika tarehe 19 labda hivi. Hapa nikabadilisha mwandiko kama hivyo. Pia hapa chini nikaandika kitu kingine kama hivyo labda. Kisha utaziarrange vizuri hapo. Unaweza kuona kama hivyo. Labda mwingine anaweza kaweka logo yake kama hivi, labda mimi hapa nikahamisha nikaweka logo yangu hapa kama hivi hapo, na ikawa kama hivi. Kwa unaweza kuona kwamba ni simple poster kabisa na ina muonekano mzuri kama inaweza kuonekana hapo. Kwa hapo nimekuonyesha tricks za kuweza kukata haya maandishi kama hivyo na kuweza kuonyesha poster nzima kama inavyoonekana hapo. Basi na huu ndio mwisho wa tutorial hii. Na kama imekusaidia usahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment. Na utakapo subscribe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa au notification pindi nitakapokuwa na upload video zangu mpya katika channel yangu.